Niambie kila kitu ili nijue na kusaidiaje. Mwanangu alikuwa na miaka miwili. Mtoto mwanangu. Mtoto. Hey. Jamani sivyo ile. Nita naua. Naga ni kesho ngapi najua. Nitoe milioni 6. Shauri yako atatengeneza mama yako. Mimi hapa sipo hapa. Wewe mtoto. Wewe. Mwangu. Bwana. Niambi. Simekuambia nitafua mimi. Nikwambia yani leo kazi zote za nyumbani nafanya mimi. Haupasi hata kufanya chochote yani leo. Kama nimeanzia usafi wa ndani, ndamalizia mpaka choo mimi. Sawa. Unasema nini mke wangu? Kwa kweli tunahitaji pongezi. Mpaka tumefikia hapa, yani tumevuka vigingi vyote mpaka tumefikia hapa. Maana mpaka mtoto kufika pale. Sasa ana miaka miwili sasa. Mpaka kuna muda nikikaa najiuliza sana. Na mimi naye naitwa baba. Ah. Sio mchezo. Usijali mke wangu. Acha kuyawaza ya nyuma. Tupange ajayo, si ndio? Basi sasa. Sasa. Nasema ngoja baba ndo na mimi. Nguo hizi. Alafu najua nini la kufanya. Da kaka. Kitambo sana. Yeah. Yaani hata bado unakumbuka? Nakumbuka. Albino, maisha yana formula. Maisha yana kanuni. Yaani kwa maana yeyote pia anaweza kawa yeyote yule. Na muda wowote yule. Kwa unachagua tu mwenyewe. Sio naelewa. Eh, kwa sababu wahenga wana ile misemo yao. Wanasemaga kwamba haraka haraka haina baraka. Hawajakosea. Lakini pia kuna msemo wao vile vile ambao kidogo unaita mkanganyiko. Kwamba ngoja ngoja umiza matumbo. Sasa nione chaguo usikize msemo upi katika hayo mawili. Kama la kwanza nilifeli. Na sasa vile yani sitoweza kufeli kabisa ndugu yangu. Na kuhakikishia hilo. Sawa. Unajua kesho ni Jumanne. Kesho ni siku ile ambayo tulishazungumza mimi na wewe. Tulishazungumza na tushaenda. Awali ulinifelisha kwa uzembe wako wewe mwenyewe. Sasa nikakuangusha. Unaniahidi? Nakuahidi. Unakumbuka uliniambia hivyo hivyo mara mwisho? Na ukutokea asubuhi. Unakumbuka? Kama kufeli mara kwanza nimefeli mimi sawa. Lakini sasa hivi sio kuangusha ndugu yangu. Una uhakika? Kesho upo hapa. Alfajiri ya saa 11. Anaweza lakini nikakukuta hapa ndugu yangu kweli. Ni wewe. Wafika hapa, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Sawa bro. Eh, wewe familia mzee. Usiwaze wala mimi. Au sio? Alafu kingine. Nini tu? Sina kingi sana. Hapa wewe utafanya kama nauli. Da ndugu yangu wewe iko baki nacho. Albino, wewe familia. Mbadilo siyo. Najua haitoshi. Na utakuwa na nyingi sana kuliko hata hii. Ila kwa leo naomba uchukue hii. Kafanya mazingira nyumbani na familia. Ila kesho uwepo hapa. Da. Basi poa, ngoja kwanza nimheshimeje yako size hapa. Na wewe. Maana kile mmoja tokea asubuhi sasa leo uko kashinda mwanangu. Bwana, fresh. Hapo. Toa safi mwanangu. Poa ndugu yangu.
baba mitoto. Mpenzi wangu. Albino. Nini shida mpenzi wangu? Hamna. Kuna vitu tunayo ambavyo niko ninavifikiria kichwani kwangu. Ni vitu gani hivyo ambavyo unavifikiria? Hebu niambie na mimi, labda nitakuwa na mawazo ya kukusaidia. Niache! Niache. Nishi kwa amani. Kwa nini hivyo utaki niona fulani ndani ya moyo wangu? Eh? Mimi, makoloboi, alishanionyesha njia ya mafanikio. Ila wewe ndio kikwa. Nyamaza! Ni mara ngapi nakukataza hizo kauli? Sasikia. Siwezi kukubaliana na wewe kwa hili jambo. Nyamaza wewe kenge. Ushakuwa na siku hizi unanipandisha mimi sauti, si ndio hivyo? Sasa sikiliza. Kama mimi ndo albino, wewe utake ustaki lazima nitimize mimi azima yangu. Unadhani unaweza kanikimbia mimi? Ni wapi utakapoenda mimi nisijue? Eh? Okay. Katika mambo mawili. Unaweza kuchagua hili moja. Uondoke na mwanangu. Mama yako ni mteketeza. Au umwache mwanangu, mamako haishi huru kabisa. Okay. Njia nyeupe. Pita sasa. Ondoka. Vipi yangu? Poa mzima. Mzima kwema. Kwema. Mtoto ajambo? Ajambo. Kaka naye. Kaka yako wewe acha tu. Kwa nini tena? Wifi Juju. Kaka yako kabadilika sana. Badilika nini tena? Ana rafiki yake anaitwa Makoroboi. Kampeleka kwa mtaalamu. Kapewa masharti. Masharti? Masharti gani hayo? Anataka kumtoa mtoto kafara. Anataka kumtoa kafara mtoto? Ndiyo. Kumuni mpumbavu, eh? Lakini mimi nina wazo. Wazo gani mfiangu? Mimi nafikiri kesho tuende kwa baba. Maana leo nahisi kabisa hayupo. Jana niliongea akaniambia kuna sehemu anaenda. Hivi unadhani baba anaweza akanisaidia ili tatizo? Atakusaidia nisikilize mimi, nisikilize mimi. Kumbe umjinga una ukali wake anakuletea wewe lakini kwa baba amefunga breki. Nisikilize mimi. Ah, sawa. Ah, tuondo kifi yangu nikusindikize. Sawa. Sawa. Mama mtoto. Ndio. Nimekuambia umwandae mtoto nataka kutoka naye. Kwanza pole sana. Naomba nisikilize kwa makini. Mtu yoyote akikuuliza usijibu chochote mpaka mwanasheria wako niwepo. Tusubiri tarehe mahakamani ifike. Sawa. So.